mpaka sasa tovuti yetu ambayo tumeshakusha kuitengeneza ina muonekano huu kama unavyoona. Tumeweka heading au title, lakini pia tumeweka na paragraph mbili. Pia tumeweza kuweka kupiga mstari, tumeweza kuweka bold kwenye maandishi yetu na vitu kama hizo. Sasa leo tunaenda kujifunza namna kuweka rangi kwenye tovuti yetu. Ili uweze kuweka rangi kwenye tovuti yako, utakuja kwenye hizi kodi zako mahali ambako umesave. Kumbuka tulitengeneza folder nje, tukaliita mafunzo webu. Kwa utalifungua ile folder, ukilifungua utakuta ndani kuna file moja limeandikwa index.html, ambalo hili file utalifungua kwa kutumia Sublime ili uweze kuona hizo kodi ambazo tumeandika. Hizi ndio kodi ambazo tumeziandika kule na zikaleta muonekano huu ambao unauona. Okay? Sasa baada ya kuwa tumeshaona kazi yetu ambayo tulifanya last time, tunakuja kuweka rangi. Rangi tutakaoweka, tutaka tuweke rangi kwenye maandishi ya kwanza karibu kwa website yangu. Kwa sorry, not this one. Ili kuweza kuweka rangi nitakuja hapa kwenye hii H1 ambayo karibu kwenye website yangu, nitakuja nitaongeza maneno haya. Nitaweka koma kisha nitaambia color. Dot. Tuweke rangi gani? Labda tuweke white. Okay? Maandishi rangi tuweke nyeupe. Yale maandishi yetu yana rangi nyeupe. Sasa nitakuja nita save kisha nitakuja kuirani. Haya maandishi hapa karibu kwa website yangu nataka awe meupe. Tizama nitakachotokea. Ninaelewa ninachokifanya ila nataka uone na wewe kitakachotokea. Umeona maandishi yetu yamepotea, eh? Unajua kwa sababu gani yamepotea? Kwa sababu hebu waza kwanza. Yeah, utakuwa uko sahihi kama umesema kama ile ambayo tunasema mimi kwamba nyuma ni rangi nyeupe na maandishi tumeapa rangi nyeupe kwa lazima itapotea. Lakini kama umesema tofauti, ndugu yangu, inabidi urudi sida darasa la kwanza ukasome rangi ili uweze kuelewa kwamba kwa nini tumeweka rangi nyeupe maandishi na kisha yamepotea. Maandishi hayajapotea, yapo ila yanafanana na rangi ya background, that's why hatujayaona. So ili tuweze kuyaona yale maandishi yetu inabidi tubadilishe rangi ya nyuma. Sawa, rangi ya nyuma unaweza tukabadilisha, tukaweka labda rangi, tuweke rangi gani? Tuweke labda nyeusi, lakini nyeusi ni common sana. Tuweke just like blue. Okay? Kwa utakuja hapa kwenye body. Maana katuweke background nzima ya website yetu, kwa utakuja kwenye body kisha utaongeza neno style equal to background background minus color is equal to umesema rangi gani hapa, blue. Yes. So baada ya hapo save. Baada ya kusave njoo hapa reload. Yes, naona maandishi yetu yale meupe yamerudi. Kwa hiyo maandishi yetu yanaonekana sasa na background pia yanaonekana. Japokuwa sifundishe kudesign kwamba eti uone muonekano mzuri, na mimi nafundisha kudevelop. Ujue concept za kutengeneza site na kama hizo issue ya kupangilia rangi gani uweke ipi usiweke. Hilo ni somo jingine ambalo unaweza kumtafuta mwalimu mwingine wa kufundisha namna ku design ikae na muonekano mzuri. Mimi nakufundisha zile namna kuandika kodi mpaka website itokee. Kwa hiyo hapa tumeshaandika kodi, website yetu imetokea na rangi hizo unazoziona. Kwa hiyo tumefanikiwa kuweka rangi kwenye text, tumefanikiwa kuweka rangi kwa background. Kwa somo la leo limefanikiwa kwa maana tumejifunza namna kuweka rangi na tumefanikiwa kuweka rangi. Unaweza ukabadilisha kadiri unavyotaka. Badala ya kuweka blue, let's say ukaweka red. Okay, kisha ukasave. Baada ya kusave, ukaja ukareload kama unavyoona inabadilika, sawa? Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukaweka rangi kwenye website yako. Jambo la msingi ninapomalizia kipindi hiki cha leo ni kuombe tu, nenda YouTube au hapo ulipo, hakikisha una subscribe, upandishe hii namba. Itoke kutoka namba moja mpaka ifike hata 1000 na zaidi au 10,000 na zaidi. Kwani na sisi tukiona hivyo itatupa moyo wa kutengeneza video nyingine ili uweze kujifunza bure kabisa bila malipo yoyote. Lengo letu ni wewe uweze kutengeneza tovuti, upate elimu ya msingi namna kutengeneza tovuti ya website. Asante. Asante sana. Hadi wakati mwingine. Usiache kumwambia na mwenzako naye aweze kutembelea channel yetu hii. Mungu akubariki sana.